Furaha na amani yetu ni sote tukiwa salama. Ushindi na nguvu yetu tujivunie daima. Ni yetu sote tujiunge kwa pamoja. Manufaa haya yanatuhusu pamoja. Ni yetu sote. Mtazamaji, ni siku na wakati mwingine tena unapata fursa maridhawa kabisa ya kuungana nasi katika mfululizo wa vipindi vyetu vya hifadhi ya jamii na SSRA. Leo hii unapata fursa ya kupata ufafanuzi wa baadhi ya maswali yanayojitokeza mara kwa mara kwa wadau wetu. Mtazamaji, wanachama walio wengi wanadhani kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii ni mali ya serikali na inatumika kama chombo cha kukusanya pesa serikalini na kuwanyonya wafanyakazi. Sasa, ushirikishwaji wa mwanachama katika uendeshaji wa mifuko na sekta kwa ujumla ukoje? Mkurugenzi wa huduma ya sheria, Bwana Onarius Njole, anafafanua hili. Mifuko yote imeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Ya mifuko yote ya hifadhi ya jamii unaiona, kila mfuko una sheria yake ambaye pamoja na mambo mengine sheria hiyo inauanzisha huo mfuko, inaelezea muundo wake, lakini kikubwa inaelezea uendeshaji wa mfuko husika. Kwa hiyo mifuko yote hii ina sheria yake na mfumo wa uendeshaji umeainishwa kwenye hizo sheria. Kwa mujibu wa sheria hizo, mifuko hii inaendeshwa kwa utaratibu ambao unashirikisha wadau wote kwenye sekta ya hifadhi ya jamii. Mifuko hii inasimamiwa na bodi za wadhamini. Sasa ukiangalia muundo wa hizo bodi, utabaini kwamba muundo huo umezingatia wadau wote kwenye sekta ya hifadhi ya jamii, ambao ni serikali, wafanyakazi na waajiri. Kwa hiyo bodi hizo zimeundwa na wawakilishi kutoka pande hizo tatu. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba hakuna mdau ambaye anaweza akafika sehemu akasema kwamba mifuko ni mali yake. Mifuko imeanzishwa kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa hifadhi ya wanachama. Kwa hiyo hii dhana kwamba mifuko hii ni mali ya serikali na iko pale kwa ajili ya kuwanyonya wafanyakazi si dhana ya kweli. Kwa mujibu wa sheria ya SSRA, imetengeneza mfumo ambao hata usimamizi wa nyaraka na usimamizi wa funds, kwa maana ya pesa na uwekezaji unaofanywa na mifuko, una mfumo mahususi. Ni tofauti kabisa na usimamizi wa taasisi nyingine ambapo unaona moja kwa moja kwamba mkono wa serikali uko moja kwa moja. Kwa mujibu wa SSRA, funds za mifuko, kwa maana ya pesa za mifuko, zimetengenezewa mfumo wake. Kuna watu wameanzishwa ambao wanaitwa ni wasimamizi au ni wa managers ambao wanasimamia pesa za mifuko, lakini pia wanasimamia uwekezaji wa mifuko. Hawa wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria ya SSRA, na ni lazima wanasajiliwa na SSRA na wanasimamiwa na SSRA. Hakuna mkono wa moja kwa moja wa serikali. Kwa mujibu wa ibara ya 11, ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la kusimamia hifadhi ya jamii au jukumu la kuhakikisha kwamba katika maisha yao yote wananchi wanaishi maisha ya staha, maisha bora, wanakingwa na majanga, ni jukumu la serikali. Kwa mujibu wa ibara hiyo niliyosema ya 11, inasema kwamba serikali itaanzisha mfumo kwa ajili ya kuwakinga, au mfumo wa hifadhi ya jamii kwa ajili ya kuwakinga wananchi na majanga mbalimbali, yakiwemo majanga ya kustaafu, majanga ya afya na vitu vingine. Kwa hiyo ni jukumu la serikali. Sasa kama hilo ni jukumu la serikali, huwezi kuitoa serikali moja kwa moja. Na ni kwa sababu hiyo, na ni kwa sababu ya kutambua kwamba jukumu la usimamizi wa hifadhi ya jamii ya serikali, ndio maana serikali ndiye mdhamini wa hii mifuko yote. Leo hii ikatokea mfuko kwa sababu moja au nyingine umefilisika, ina maana kwamba mzigo wa kuhakikisha wa kuhakikisha uhifadhi wa wananchi, huo mzigo wote utarudi kwa serikali. Kwa hiyo serikali haiwezi kujitoa, au hatuwezi kuitoa serikali moja kwa moja. Ndio maana kwenye mfumo wa usimamizi wa hii mifuko, kwenye muundo wa bodi, unaona kuna uwakilishi wa serikali. Ule uwakilishi wa serikali ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mifuko inaendeshwa kwa namna ambayo inakidhi ile dhana iliyokusudiwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Changamoto ya wanachama kunyimwa au kucheleweshewa mafao yao imekuwa ikijitokeza kwa kisingizio eti mwajiri hajapeleka michango. Je, kwa nini mwanachama abebeshwe mzigo huu? Mafao ni haki ya mwanachama kwa mujibu wa sheria. Sheria zote zimerekebishwa na zina hayo masharti kwamba mafao ni haki ya mwanachama anayekidhi vigezo. Hilo ni la msingi. Kwa mujibu wa sheria za mifuko, sheria zote zimeainisha mfumo wa ukusanyaji wa michango kutoka kwa wanachama kupitia kwa waajiri. Michango ya mwanachama inatakiwa kuwasilishwa siku 30 baada ya ule mwezi wa makato. Kwa mujibu wa sheria hiyo sasa ni jukumu wajibu wa kwanza ni wajibu wa mwajiri kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi hicho anawasilisha michango ya mwanachama. Kwa maana ya kwamba kile kiasi ambacho mwanachama anakatwa na kile kiasi ambacho mwanachama anachangiwa na mwajiri. Lakini pia sheria hizo hizo zimetoa wajibu, zimeipa mifuko wajibu wa kuhakikisha kwamba michango hiyo inakusanywa kwa wakati ili kuwezesha mfuko kuhakikisha kwamba unatekeleza huo wajibu wake, kwa sababu ni wajibu wa mfuko. Sheria imeweka mechanisms, imeweka namna mbalimbali za kisheria ambazo zinawezesha mfuko kukusanya pesa. La kwanza, endapo mwajiri hatawasilisha michango ndani ya hizo siku 30 baada ya ule mwezi wa makato, maana yake anahesabika amechelewa. Mwajiri huyu anapashwa kutozwa tozo ya 5% kwa ajili ya kuchelewesha michango. Mwajiri anayekiuka masharti haya ya kuwasilisha michango kwa wakati anatenda kosa la jinai. Kwa hiyo mfuko unaweza ukampeleka mwajiri huyu ukamfungulia kesi ya jinai. Sheria pia imeupa mfuko kumfungulia kesi ya madai mwajiri ambaye anachelewesha kuwasilisha michango. Ili kuhakikisha kwamba kesi hizo zinaendeshwa kwa haraka, mfumo wa ufunguaji wa kesi hiyo ni tofauti kabisa na mfumo wa ufunguaji wa kesi za madai nyingine. Zile mfumo wake umefupishwa kidogo, anaita summary proceedings. Kwa hiyo umefupishwa kidogo kuhakikisha kwamba shauri linalohusiana na kudai michango ya mwanachama linakuwa halina mlolongo mrefu kama yalivyo mashauri mengine ya madai. Hapo huyu mwajiri atabainika kwamba alikiuka wajibu wake, then mahakama itaamuru kwamba alipe ile michango, na ikiwezekana mahakama inaweza hata ikaamuru kwamba afilisiwe. Kwa njia zote tatu hizi zinausaidia mfuko kuhakikisha kwamba michango inawasilishwa kwa wakati. Kwa kutambua unyeti wa michango kwenye ulipaji wa mafao, sheria za mifuko zikafanywa marekebisho kuruhusu kwamba zinaweza katika mazingira fulani zikawa na waendesha mashtaka wa kwao, kwamba wale wanasheria wa mifuko wanaweza wakateuliwa na mkurugenzi wa mashtaka kuendesha kesi za jinai zinazohusiana na michango ya wanachama, ili kuondoa ule mlolongo ambao mashauri yanapaswa kuendeshwa na waendesha mashtaka wa serikali, kwamba ili tuone kesi zinaenda kwa haraka, basi tutengeneze mfumo ambao utaruhusu mifuko kuwa na waendesha mashtaka wa kwao. Kama mafao yanachelewa, anayepata shida na anayeathirika ni mwanachama mwenyewe. Tukatengeneza mfumo ambapo mwanachama anaweza akawa anatembelea akaunti yake ili kuona kwamba michango inapelekwa kwa wakati. Na endapo mwanachama atatembelea akaunti yake akaona michango haikupelekwa, haijaingia kwenye akaunti yake, kwa sababu kuna mawili. Inawezekana michango haionekani kwenye akaunti yake kwa sababu mwajiri hajawasilisha, au inawezekana mwajiri amewasilisha lakini pengine mfuko bado haujaingiza kwenye ile akaunti ya yule mwanachama. Kwa hiyo ni wajibu wa mwanachama sasa kuujulisha mfuko mara moja kwamba nimetembelea, nimeangalia balance kwenye akaunti yangu ya pensheni, nimeona kwamba michango ya mwezi fulani na mwezi fulani haijaingia. Mara nyingi mifuko imekuwa itampa sababu, ama ni kwa sababu hawajaingiza kama mfuko, lakini au ni kwa sababu mwajiri hajawasilisha michango. Sasa wakati huo inakuwa ni fursa sasa ya mfuko kutumia mamlaka yake kwa mujibu wa sheria sasa kuhakikisha kwamba huyo mwajiri anawasilisha michango kwa wakati. Mtazamaji, wadau wengi wamekuwa wakiuliza kwamba wanachama wengi wanaokwazwa na huduma za mfuko fulani wamekuwa wakiomba waruhusiwe kuhama kutoka mfuko mmoja kwenda mwingine. Hili nalo likoje?
kwa mujibu wa sheria, kwa sasa mwanachama haruhusiwi kuhama kutoka mfuko mmoja kwenda mfuko mwingine. Historia huko nyuma ilikuwa inawezekana mtu kuhama mfuko mmoja kwenda mfuko mwingine kwa sababu mbalimbali. Namna ilivyokuwa zamani kabla ya kuundwa kwa sheria ya mamlaka, mifuko ilikuwa ipo kwa kisekta. Mifuko ilikuwa imegawanywa kwa kisekta. Kwa kila mfuko ulikuwa unahudumia sekta yake. Kwa maana hiyo, mfanyakazi alikuwa akihama kutoka sekta moja kwenda sekta nyingine, alikuwa analazimika kuhama mfuko mmoja kwenda mfuko mwingine. Lakini baada ya kutungwa kwa sheria ya SSRA na kutoa uhuru kwa mwanachama kuchagua kujiunga mfuko anaoutaka, fursa hiyo ya kuhama kutoka mfuko mmoja kwenda mfuko mwingine haipo tena, kwa sababu kwa sasa mifuko inahudumia sekta yote. Hakuna mfuko uliojikita kwenye sekta moja. Kwa hiyo unaweza ukawa leo ni mtumishi wa umma, ukawa unachangia PPF, ukawa mtumishi wa shirika unachangia PSPF. Kwa hiyo ni haki ya mwanachama mpya anayejiunga kwenye mfuko kuchagua mfuko, anayeajiriwa kuchagua mfuko anaoutaka. Kwa hilo ni la kwanza, kwamba sheria inazuia kuhama kutoka mfuko moja kwenda mfuko mwingine. Lakini la pili ni kwamba kufuatia maboresho ambayo yamekuwa yakifanywa kuanzia mamlaka ilipoanzishwa, mifuko yote sasa sheria zimerekebishwa na kuleta ufanani kwenye kwa kiasi kikubwa kwa mifuko yote. Tofauti na ilivyokuwa awali, ambapo ungeona kwamba labda kikokotoo kinatofautiana kutoka mfuko mmoja kwenda mfuko mwingine. Na pengine hata masharti, vigezo vya ulipaji kwa baadhi ya mifuko vilikuwa vinatofautiana na mifuko mingine. Lakini kwa sasa vigezo vya ulipaji vinafanana na vikokotoo vinafanana. Kwa kiasi kikubwa mambo yale ya msingi katika sheria zote, katika za mifuko yote yanafanana. Kwa hiyo katika mazingira namna hiyo, huoni ni kwa nini mwanachama anaweza akalazimika kutoka kwenye mfuko mmoja kwenda kwenye mfuko mwingine. Lakini hili ambalo sasa wanachama wamekuwa wakisema hawaridhiki na huduma ya mfuko mmoja, na kwa sababu hiyo wanafikiri waende kwenye mfuko mwingine kwa sababu ya huduma, kwa maana ya huduma kwa mteja, sidhani kama uamuzi kama ni uamuzi sahihi kuhama kutoka mfuko mmoja kwenda mfuko mwingine kwa sababu ya huduma, kuto kuwepo kwa huduma bora katika mfuko wako. Kwa sababu sheria imeweka utaratibu, endapo huridhiki na huduma zinazotolewa na mfuko, kuna utaratibu wa kisheria. Kwa vyovyote vile tunavyosema huridhiki na huduma, ni ama umepunjwa au michango yako mara kwa mara haionekani, ni vitu vya namna hiyo ndivyo ambavyo mara nyingi wanachama wamekuwa wakilalamikia. Sasa mfumo wa malalamiko tayari upo. Kwa mtu ambaye haridhiki na vitu vya namna hiyo, kwanza anatakiwa alalamike pale pale kwenye mfuko. Awasilishe malalamiko yake rasmi kwenye mfuko husika. Ule mfuko wana vitengo mahususi vya kushughulikia malalamiko. Lakini pia ile mifuko wana ile mikataba kwa wateja, mikataba ya huduma kwa wateja, ambayo inaeleza kwamba mfuko unatakiwa kufanya nini, kumfanyia nini mteja wake. Kwa hiyo pale pale kwenye mfuko kuna fursa pia ya kutatua hiyo changamoto ambayo mwanachama anakutana nayo. Lakini pia kama mwanachama hataridhika, sheria ya SSRA inatoa nafasi kwa huyo mwanachama kuleta malalamiko yake kwa SSRA. SSRA tuna kitengo kabisa kinachoshughulikia malalamiko, lakini pia tuna mfumo mzuri sana wa kuwasilisha malalamiko, unaomwezesha mwanachama kuwasilisha malalamiko yake popote pale alipo. Anaweza akaja mwenyewe moja kwa moja SSRA kuleta malalamiko yake, anaweza akatuandikia barua, lakini pia anaweza akaingia kwenye tovuti yetu sisi, ambapo kuna sehemu mahususi na iko kwa mfumo rahisi kabisa, ambapo anaweza kaandika malalamiko yake na sisi tunayafanyia kazi. Na katika hili labda niseme tumekuwa makini sana na tunapopokea malalamiko yote kwa njia yoyote ile, kuhakikisha kwamba tunayashughulikia kwa wakati, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na mawasiliano ya karibu na mlalamikaji. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kutokuridhika na huduma ya mfuko kusimsababishe au mtu asitumie kama sababu ya kutaka kuhama kutoka mfuko mwingine, kwa sababu utaratibu wa kutatua hizo changamoto upo, na tunawashauri wanachama watumie taratibu hizo kuhakikisha kwamba changamoto zao zinatatuliwa. Furaha na amani yetu ni sote tukiwa salama.